Ruto akiondoka hapa hakuna chama, chama tunachua sisi. Ndio tunauza chama na wakina mama na hawa kina rubambo. Ruto akija ndio kimbelembele kuchukua allowance na pesa mobilization na pesa watu kukimbia. Sisi tunauza chama, tunakanyagwa, hakuna budget mimi napewa na Ruto. Nataka Ruto asikie. Wala mtu wote wa Ruto ananipatia mimi budget Ruto akiwa hapa. Hawa wananchi njoo akiona mimi niko na Ruto, sio na mimi niko na pesa napewa na Ruto. Mimi najitolea mfuko wangu, nasimama na chama cha UDA. Sichukui shilingi kutoka kwa chama wala kutoka kwa mtu yote wa hii chama UDA. Nauza chama kama tenge hii Mombasa. Lakini nataka kuambia serikali ya Kenya, kitengo cha polisi na CID na NSIS wachunguze hao watu walikuwa na nia gani na mimi. Kama walivyonipiga kiasi hii, kuniumiza namna hii, kunipiga kiasi hii bila mimi, siendi lidina za sarai, sina njaa ya kutafuta sarai nikakule kwake wala breakfast ya sarai. Mimi namshindikiza kutoka mzee airport, imeanza sinema airport sarakasi. Watu wote wafukuzwe nje, wamreceive mzee watu watatu. Siku ya kura Ruto anataka watu watatu, anataka watu milioni tatu. Nataka kumwambia William Ruto aache kuchezea na wana siasa wa Mombasa, wanafanyia biashara. Alipokuja mara kwanza alimshika domoko Likoni sarai, akachukua pesa domoko wakala. Sasa mamleta Mohamed Mwaima karibu ya sarai imeisha. Akachukua ya mvita ya shalo, sasa nasukuma shalo mbio, analeta asansumba karibu. Hii ni biashara ya watu wa Mombasa wanakufanyia mheshimiwa William Ruto. Chungana na hawa watu, ni biashara. Na hizi chai za bure zitakuumiza William Ruto. Hizi chai za nyumbani kwa mtu, lunch kwa mtu, una lose 50% for your aspirant. Watu karibu nusu ya chama chako wanakimbia kulingana na ujambazi wa Hassan Omar Sarai. Wanaambia ulikuwa jeshi lakini matai. Nataka kumwambia DIG William Mbugua, nataka kumwambia Kinoti, nataka kumwambia Nurdin Haji wachunguze maneno yaliyofanywa. Hii maneno si ya haki. Na kama ndio iko na haki, basi William Ruto huna haki ya kuweka wako wewe kutupiga sisi. Tumekuja kukushindikiza wewe. Hatukuja kukufanyia ukora. Kesi kotini uchunguze na wote ni waizi. Lakini mimi nataka kuambia kama niko hai sijakufa. Mwanzo wa ngoma ni lele, ndio sasa imeanza. Tutapambana bega kwa bega. Mimi na nyinyi sitawacha chama cha UDA. Niko hapo ndani na tutapambana bega kwa bega, mimi na nyinyi. Kama mlivyonifanya, basi Mwenyezi Mungu atawafanya zaidi haya. Deputy President akisema ya kwamba hii chama haitakuwa ya mapendeleo na itakuwa ni ya free and fair nominations. But we are seeing a different way. How could you arrange a meeting, a party meeting in somebody's house who is a candidate like any other candidates? We have 4 to 5 candidates of gubernatorial. Halafu tunaona unaalika watu kadhaa, akiwa mmoja wao Shalo Mvita MP, ukamvalisha kofia na ako na watu kama wanne ambaye wanashindana nao hujawaita. Na wengine ambao wamevalishwa kofia kama masenator ni mmoja, wengine wako wanne akiwa nikiweko mmoja mimi pia. So it has shown a picture ya kwamba this party does not agree or believe in free and fair nomination. Na ndugu yangu hakupigwa kama mtu ati wamempiga sa, ikiwa huyu ni mzazi ana watoto na ana watu wanamtegemea, na umeweza kuweka watu kumpiga kama nyoka kwa sababu ulikuwa unataka amalizike. Nyota yake hautaizima, wala UDA haitaizima nyota Mohamed Tenge. Na therefore I announce now ya kwamba from now onwards I'm no longer party of any UDA function, na sitakuwa katika chama cha UDA, na mimi nitakuwa katika debe 2022. Waeke candidate wao, tukutane kwa debe. Asanteni. Tunasikitika sana kwa mambo yaliyomtokezea Tenge, alivyopigwa kama mapigo ya mnyama ama zaidi ya mnyama. Hata mnyama hafai kupigwa namna hiyo. Sisi tunasikitika na hilo. Na hili ni jambo la kuonesha wazi kwamba kuna mapendekezo kwa watu fulani ndani ya chama.
sisi hatuna mengi ya kusema, kwa sababu mengi yalikuwa shatajwa kwamba kuna mgawanyiko ndani ya Mombasa katika pati ya UDA, na hakuna kitu imefanywa, na habari hizi zishamfikia mpaka deputy president. Kwa hivyo sisi twasema mambo madogo, sisi na wafuasi wetu ambao tulikuwa tumeingia ndani ya chama cha UDA, sisi tuna resign officially, na sisi tuko pamoja na Tenge, kwa sababu ikiwa yeye kiongozi ametukaribisha sisi katika chama cha UDA.